Nabii Oliva, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako. Karibu katika kipindi kizuri cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Umeumbwa utawale. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa utawale. Mungu alishaachilia kila kitu katika ulimwengu huu juu ya mwanadamu, yeye achague. Umechagua njia gani? Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, baada tu ya kifo ni hukumu. Mungu anataka we ujue umeumbwa utawale. Umeumbwa ulale vizuri, ule vizuri, uwe na afya njema. Na ndio maana katika kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile ambavyo roho yako inafanikiwa. Somo langu ni umeumbwa utawale. Utawale nini? Utawale akili yako, utawale wanadamu, utawale vitu vyote unavyoviona chini ya jua. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa utupu na giza, na Roho wa Mungu akatulia juu ya maji, akasema na iwe nuru. Mungu akasema na liwe anga. Mungu akasema na yawe maji. Mungu akasema na iwe mianga. Mungu akaweka nyota na mbinguni na ile nuru. Mungu akasema maji yajawe kwa wingi. Tunaona Mungu akasema. Ifike mahali tamka vitu katika ulimwengu wa mwili na vitatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Ili ujue ya kwamba umeumbwa utawale, fanya kazi na watu wenye nia ya kufanya kazi na wewe peke yake. Tunatengeneza mazingira ya kuondokana na watu tunaowapenda au wanatuacha na tunahuzunika. Wakorintho wa 2:8-12 anasema, kwa maana nia ipo, ukubaliwa kwa kadiri anavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ambatana na watu ambao wanafariji moyo wako, watakuinua katika maisha yako. Wakati mwingine unanitazama, kweli unasema nimeumbwa nitawale, lakini mimi sina elimu. Biblia inasema Yesu ndiye chanzo cha utawala wetu. Imani ndiye chanzo cha utawala wetu. Je, unaamini Mungu yupo? Je, unaamini uzima wa milele? Je, unaamini baada ya kifo ni hukumu? Je, unaamini katika ubatizo wa maji mengi? Nataka nikwambie umeumbwa utawale na utatawala kwa imani. Na lazima utambue vitu vyote unavyoviona hapa duniani vilifanyika kwa njia ya Kristo Yesu. Yohana 1:1-2 anasema vitu vyote vilifanyika kwa njia ya Yesu Kristo, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Yaani ni hivi, huyu Mungu aliyeamuru iwe nuru na ikawepo, uwe usiku na ukawepo, uwe mchana na ikawepo, ana uwezo wa kuamuru baraka ikufuate wewe. Ana uwezo wa kukuponya. Ana uwezo wa kukupa neema tena katika maisha yako ambayo imepotea. Naongea na watu ambao wanasema umri wangu umeenda. Ili utawale lazima uwe mtu wa ibada. Mathayo 18:20. Biblia inasema, kwa kuwa walipo 2-3 nami nipo pamoja nao. Yawezekana uwezi kwenda tena kanisani, ni uzee, unaumwa, una magonjwa. Mungu amekuumba utawale. Utawale hata viumbe unavyovifuga hapo ulipo. Omba bila kukoma. Ili utawale lazima ujifunze kuomba bila kukoma. Usiseme mimi si mjui Mungu. Unaweza kufungua macho yako na ukasema asante Mungu kwa ulinzi, kwa baraka na kwa neema, kwa uhai. Omba bila kukoma. Anataka wewe ujue umeumbwa utawale. Yaani kuna vitu vikubwa unaweza ukavifanya kama utathubutu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, waambie waniletee sadaka. Pia ili utawale lazima uwe ni mtu unayependa kutoa sadaka. Uwe ni mtoaji. Sadaka si tu kanisani. Sadaka ni vitu ulivyo navyo ambavyo ni uhitaji ambao unauona mtu mwingine ana. Kuna watu mmejilimbikizia mali nyingi. Kuna watu unaona hata wakati wa kuondoka kwako vita vinatokea. Na kuna watu waliondoka katika maisha, na wewe unayetazama kipindi hiki leo mnapigania mali. Umeumbwa utawale na utamiliki na kutawala. Baraka ya kwanza ni baraka ya kuokoka na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Alafu fedha ni baraka ya mwisho.
Zaka na sadaka zinaleta harufu nzuri mbele za Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 31 mstari wa 54, lakini Mathayo 5:8-10 anasema, eri wenye moyo safi. Ili utawale lazima uwe na moyo safi. Unawapenda watu, unawatendea watu mema, au unasema mimi ninamcha Mungu au hawana Mungu, au unasema mimi sikusoma wananitenga kwa sababu mimi sijasoma. Mungu anataka uwe na moyo safi. Alafu ili utawale usitunze uchungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 4:23 anasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo, maana ndani ya moyo wako ndiko zitokako chemchemu za uzima wa milele. Inawezekana unajiwazia vibaya, unajiona we maskini sana. Nataka nikwambie wewe ni tajiri katika ulimwengu wa kiroho. Nataka nikwambie Mungu hakuoni kama ambavyo wewe unajiona. Umeletwa hapa duniani utawale, pokea kutawala. Usitunze uchungu. Hawa watu waliokufanyia mambo mabaya, misiba, mateso, kufilisika, achana navyo, kwa sababu thamani yako ni kubwa machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema, awagusae ninyi ameigusa mboni ya macho ya Mungu. Wewe Mungu amekuweka katika viganja vyake, amekuandika katika viganja vyake. Kwa nini unaona Mungu hayupo na hawezi? Biblia inasema amini tu. Amini tu uishi. Amini tu ufanye biashara. Amini tu ufungue mradi mwingine. Amini tu ufuge tena. Apply hiyo nafasi na Bwana atakupatia, kwa sababu umeumbwa utawale. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu unavunja moyo. Mungu anataka uwe na moyo uliochangamka. Uchungu na masikitiko ulio nayo, yawezekana una huzuni na masononeko. Mara nyingi hayo mambo yatakuzuia usitawale. Usiwe pia Tomaso, mtu usiamini watu, mtu usiamini vitu. Bwana akusaidie usiwe Tomaso. Biblia inasema katika Waebrania 11, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nataka nikwambie, wewe unaweza, wewe una nguvu, wewe una ujasiri, wewe una neema. Hata kama unaishi mahali ambapo haparudishi utukufu kwa Mungu, wewe unaweza kulala vizuri, kula vizuri, kuishi tena, kusali tena, kutenda matendo mema tena, hata kama watu wote wamekukataa. Yesu ni Bwana. Nataka nikwambie, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Ebu inuka. Mtu yoyote ambaye ameumbwa atawale atagundua ya kwamba yeye ni kazi ya mikono ya Mungu. Hakuna mwanadamu anatakiwa kukumiliki wewe. Na ninataka nikupe habari njema. Yesu alikuja kwa wale walioonewa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alionewa lakini alinyenyekea. Ni nani amekuonea? Nataka nikupe habari njema. Huyo mtu hana nguvu. Aliyekuleta hii dunia ni Mungu, na atakusaidia katika jina la Yesu. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Yesu anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Nami nataka nikwambie namna ambavyo Mungu aliamuru anga liwepo, jua liwepo, usiku uwepo, na yeye ndo ameamuru wewe uwepo. Utatawala, utamiliki, na Bwana atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mruhusu aingie ndani yako, aanze kutawala. Mruhusu Mungu. Hata kama aliondoka, hata kama ulikuwa umwamini, hata kama ulimwacha, mruhusu. Anza kufanya uamuzi. Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya. Biblia inasema fungua moyo. Kuna pambia inasema fungua moyo wako ili Yesu aingie. Nami niko hapa kukutangazia habari njema. Naona uweza, baraka na neema ya Mungu, authority ya kimungu ikuatamie. Umalize mwaka kwa ushindi, hata kama mazingira ni mabaya. Naona malaika akija na kukutia nguvu. Katika jina la Yesu uponywe. Katika jina la Yesu biashara yako inuke. Katika jina la Yesu amani, kicheko, furaha. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Inuka, wewe ni mshindi. Inuka, mauti haina nguvu. Inuka, magonjwa hayana nguvu. Yuko aliyeamuru anga liwepo, jua iwepo, nuru iwepo, na usiku akatenganisha ardhi na bahari. Anakuwazia mema. Naona ukiinuka. Inuka mwana wa Mungu. Tembea tena. Ponya tena. Hata kama hujaweza kupata nafasi yoyote katika siasa, Bwana anakupenda. Inuka daktari, inuka mwanajeshi, inuka mchungaji, inuka binti, inuka mzazi, inuka mfiwa, inuka uliyestaafu. Bwana anakuwazia mema.
Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika utakuwa na kibali kwa sababu ni Mungu aliamuru uwepo. Shalom, shalom. Nabii Oliva, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.